So nakwambia mimi nimefurahia sana. And I know we'll go a long way together. Umenibamba sana. Kutoka ile siku ya kwanza ni kuona hivi. And you know yani nimekupasu. Kukuhunt nao nimekuhunt. Ni kweli? Nimejaribu. Naona effort. Nilisikia mnapendanga hunters and gatherers. Unajua hii ni nature. Wewe ni hunter, mimi hunty. Hunted. Watu wasijaribu kugeuza. But now before we go to the next level, we can say we are boyfriend, girlfriend. Unajua mi operate kama kampuni. So, usiona kampuni, when they are hiring somebody to take a very senior post, useme sasa wanachukua CEO, na wewe sasa unakuja kuwa CEO wa roho yangu. Wanaitishanga ule CEO CV. Anasema amekuwa CEO wapi, manager wapi, sini ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. So hata mimi ningetaka si yuko mahali kwa watu wengine labda umekuwa nao nisikie watasema nini kukuhusu. So you know even hata kama kampuni yangu when we had a CEO tulipigia ile kampuni alikuwa wakasema he was a hard working diligent nini unajua. So hata kwa maisha si tunaweza fanya hivyo. Sasa unataka kuongea na referees wangu? Referees au boss, referees. Exactly, na referees watu kama wenye umekuwa nao. Niuliza tu, si ati ita make any difference, lakini niuliza tu nisikie wao kama walifurahia ama namna gani. Sasa mimi mimi sinanga exes. Kuna tu my experiences here and there. Sasa hapo mahali ulikuwa na experience hata kama ulikuwa umeenda internship kama casual waje. But yeah, anyways, me I have nothing to hide. But naweza kuprepare nikwambie hizo experiences zenye nimekuwa nazo sio watu wa kuaminika. Ai, kwa nini? Kusema tu unajua mimi ndo nilikuwa na wao, mimi ndo ninajua. Hiyo tu ni disclaimer. Kama the last experience ex ulikuwa how long? Tulikuwa tumedate tu kitu kama 8 months. 8 months hiyo ataniambia. Badia namba yake. Araidwa nani? Okay, sasa unataka huyo current ama the one before him? Unaweza nipatia wote wawili, alafu nifanye ile piki pong, nijugue tu mmoja. Okay, kuna Patrick, alafu kuna Cliff. Patrick, nilikuwa nimemdate before Cliff. Sasa tuliachana juu ilikuwa tu mutual. Okay. Cliff ndio current, but anyways, you know what? I have nothing to hide. You just patia, call him. Patia namba yake tuache tuone. Bas. Wacha tumpigie. Wacha tuzikie. Nini? Kwani uko na tension nini? Hapana, mi unajua nataka nikiacha vitu naziacha huko ndani. Hello? Hello? Yes. Inaongea na Cliff. Yes, huyu ni Cliff. Nikusaidia aje? Uko namna gani? Niko fit. Mimi niko sawa. Mimi naitwa Jemo. Yes, Jemo. Nakupigia iko msichana nimepatana na yeye nikapenda. Anaitwa Banis. Namjua. Sasa nikasema unajua wanaume ni kuelewana. Sasa kama mmependana simpendane. Asiadi nikasema najua wanaume kama tungekuwa tunapeana hii information tuna avoid shida mengi. Sasa nikasema waje nikupigie unieleze yeye msichana wa aina gani ndio mimi labda nisingie kwa shida pia. Mimi siwezi kuzuia mambo ya Mungu unajua, lakini siadi niko na ubaya kama Mungu ameamua wewe uteseke bro. Wewe start preparing to suffer for the rest of your life. Uko na health insurance? Ai, kwani ana mtu anatesa watu? My friend, sasa mimi huyo msichana mzee nilikuwa nimuoe. Nakwambia bro, ile tulianza kudate, ile huyo msichana alienda kwa John na nilikuwa kwa hiyo nyumba. Ilibidi mzee nianzeza kufikiria story yako hapo. Nakwambia sasa bro, kama wewe una nyumba ile SQ, inabidi utafute nyumba iko na SQ akaage huko nje madai kile kifika. Huyo akianza kufanya maneno yake kwa hiyo kenda utaumia bro. Haina haja nikudanganye. Kwa hivyo hata nitaanza kutafuta magasmas mapema bro. Kwa hivyo bed sita mtu anaweza kukufa. Bed sita hapo sema hata labda wataingilia.
Nema, awa wa environment. Environment hapo kidogo haitakuwa sawa. Mambo ingine? Dada bro, huyu ni mwanzee hata kikia na yeye kwa kitanda juu mgati ni kulala. Huu mtu anamwaga maji mpaka unadhani mpaka umekojoa. Anangorota. Maji usiku na kidogo anaweza hata confuse upate kidogo hata masikio yako iko ndani ya mdomo yako. Na ni msichana mrembo hata mimi. Nashangaanga hata jinsi shida yote inatokanga. Juu sasa unajiuliza maswali kile. Mtu unaingia hivi bedroom hata umeshikia kidogo unapata anamuza suruali yako ya ndani kile. Mtu ananuza suruali ya ndani. Utaanza aje kujiri na huo mtu. Na ningine mimi si ati niko na shida na mapenzi yenu. Kama mnapendana unajua love wins. Kama love imewin mambo yako na yeye, mimi mko sawa. Mimi sina shida hata na hiyo mambo. Iko mambo yeye. Lakini wewe tu chunga tu. Uchunge tu kama hata huo mtu utaandika hata bed mwezi mzima, hawezi make kitanda huyo mchana. Makuwe utaandika tu hivi bed sheet hivi 1 2 hivyo. Anatoka kaza ameenda. Na wewe hiyo 8 months ulivumilia hivyo? Mimi nimevumilia, nikaenda kanisa, nikasema tuombewe. Mimi nimefanya mambo yote inawezekana. Nimejaribu kumuongelesha, kuna wakati hata tulikuwa tumeenda mpaka kwa wazazi yake. Nikamuuliza mtoto ni nini shida, msichana kwani alilelewa aje na wazazi? Wazazi wanasema hata waongee hivyo. Sawa sawa ndugu yangu, waje nitakutafuta tukunywe kimoja. Nitakuja hata hakuna kitu nimekwambia. Hiyo tu ni ile tu ya YouTube ile majirani pia wanajua. Oh, iko maneno mengine? Kuna ingine sasa deep. Waje hiyo. Haya, sawa sawa ndugu nitakutafuta. Haya, asante. Asante. Tatu kuniharibia siku leo. Niangalie mimi na uniangalie tena. Hizo vitu unasikia zinakusaundia kama kitu mimi naweza fanya. Unajua nimesikiza huo jamaa kidogo. Nikajua hizo ni vitu za wivu. Ni nini? Tulia baby, tulia. Mimi nimekuambia experiences unazia changa huko nyuma. Sawa, the past is the past. Let's start a new future. Sawa, lakini huyo jamaa ni comedian. Amenibamba. Sina maana siwezi kaa huko, unaweza kaa na mtu kama huyo. Kama hizo ndio vitu alienda kukua accuse. Sasa iko jamaa amenitumia tickets hapa. Naona ni kama uende upark. I'll pick you in 2 hours time. Nikupeleke mahali. For real? Vacation. Kama kawaida sasa twende tujenge hii maneno ya huyu jamaa. Nione nione kama bedsheet ya 5 star huko utafanya hiyo kitu anasema.